kwa milango yake. Kila usiku anauliza malaika wake, nani katika waja wangu anayeniomba nikubali ombi lake? Kwa hiyo nasaha zangu kwenu, kwamba leo mmekuja hapa kufanya dua, isiishie hapa dua, bali dua niwe ni jambo lililokuwa ni endelevu kwenu, liwe ni endelevu kwenu kuliwa katika misikiti yenu ambayo tumetoka katika misikiti mbalimbali, tukiwa katika vijiji vyetu ambao tumetoka katika vijiji ya mitaa mbalimbali, tukiwa katika majumba yetu na katika mazingira mengine yote, basi suala la dua iwe ni suala ambalo limepewa kipaumbele kabisa kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini upande wa pili, sambamba na dua, basi muambatane na kufanya matendo yaliyokuwa mema, haya ambayo sisi yeye tumekuja kumwomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe, ikiwemo suala la udhalilishaji na mambo mengine yote ya kiharamu ambayo kwamba yametajwa na mengine hayakutajwa yaliyomo katika mitaa yetu, tuwe mfano mzuri wa kuweza kuyaacha haya, tuwe mfano mwema wa kuweza kuyafanya haya. Tusije tukawa leo tumekusanyika tunyanyua mikono ya Rabbi kuondoshe, lakini tukirudi huko kwa sisi ndio ashatu wa kuweza kufanya hayo, au ni mangofu au kuwalinda wale ambao wanayafanya hayo. Hii ni sala yangu ya pili. Lakini jambo la tatu, kipengele tulichoanza nacho katika dua ilizungumzia somo yangu cha sahihi kiraji, ilikuwa ni suala zima la istighfar. Suala la istighfar jamani, lina siri kubwa mno kabisa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema katika Qur'ani, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihi wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Aliyekuwa ule mtume uko nao waja hawa, na historia inaonekana kwamba mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa kutisha adhabu, ikawa mtume yupo, alimtoa mazo anapo katika mambo yake yalikuwepo kwa Waislamu, lakini kuwepo kwa mtume ilikuwa ni kinga ya kuweza kuwakinga na adhabu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameondoka, imebakia silaha moja, silaha moja imeondoka ya kuwepo mtume sallama, adhabu na matokeo mbalimbali, mabalaa mbalimbali yanashuka yasitokee kama mtume sallama angekuwepo katika kauli yake. Lakini mtume kaondoka, kuna silaha ya pili tuko nayo kila wakati, kila pahala. Mwenyezi Mungu alipomwambia, wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, hakuwa Mwenyezi Mungu hatoiadhibu kaumu yote ikiwa wanaleta istighfar kwenu. Kwa hiyo hii neno alikuongoza akasema kwa maana kwamba astaghfirullah, astaghfirullah, na si hamba mbalimbali, astaghfirullah wa atubu ilayhi, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antar ghafurur rahim, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi. Tuishi nalo, tudumu nalo, na hili ni kinga, ni ulinzi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe katakafal katika dhamana, manlaza na istighfar, mwenye kujilazimisha na istighfar, Mwenyezi Mungu humtoa kwenye kila yaliyokuwa mazito, humwondoshia kila uzito. Nimalizie kwa kutaja kisa ambacho anakieleza mwanachuoni Al-Hasan al-Basri alipokuwa kakaa katika darasa, kakaa na wanafunzi wake. Akaja mtu wa kwanza akamwambia, akaja kumtatia shida zake, kama ambao na sisi leo tupo tukiwa na shida tunawaelemea mashehe hawa hapa, tutakupumzika kwenda kueleza shida zetu. Kwa hivyo akaja mtu wa kwanza, akaja kulalamika, kushtaki na kutaka dua ya shehe, kwamba niombee dua katika hali ambayo kwamba nimeoa kumi muda mrefu sijapata mtoto. Akamwambia, alika bilistighfar, nenda kajilazimishe, ishi dumu na istighfar. Akaja wa pili akalalamika, hali ya unyonge, hali ngumu ya maisha, ambapo kila mmoja akaanza
maisha magumu, maisha magumu. Amekwenda kwa Imam Hassan al-Basri, akamwambia alaika bil-istighfar, ilazimishe na istighfar. Wakaja kundi la watu, ya imamu tuombe dua, hali imekuwa ngumu, ukame, kiangazi kimeshadidi, tuombe dua Mwenyezi Mungu atusaidie. Akamwambia alaika bil-istighfar. Kawaida mwanafunzi alikuwa dhabihi, majibu ya shehe anayatoa. Wameshamdoka wakamwambia, naye tunataka shehe tukuulize, kaja wa kwanza shida yake ilikuwa yeye hajapata mtoto atakomwombea mtoto, umemwambia yeye akaleta istighfar. Kaja wa pili anahangaikia hali yake ngumu ya kimaisha, chata cha kutia mdomoni haracho, umemwambia kwamba yeye akaleta istighfar. Wamekuja watu wanalalamikia hali ya ukame, kiangazi, umemwambia kwamba akaleta istighfar. Siri ya istighfar ni nini? Akamwambia, alam taqra'u qawlan subhanahu wa ta'ala fa qul astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa'a 'alaykum midraara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa jannatin. Hii ni jawabu la maswala kwa wote pale Mwenyezi Mungu aliposema istaghfiru rabbakum takbiru samaa'a mola wenu, mtakeni msamaha mola wenu. Innahu kana ghaffara, yeye ni mwingi wa kusamehe, hata mkiwa mmefanya makosa kiasi gani. Mkijilazimisha na istighfar, yursili samaa, atakulisheni kwa kama imeonyesha tena midirara iliyokuwa niendelevu, haitokuja mara moja ikaleta gharka, halafu gharka ikakata, kiangazi kaendelea, itakuwa niendelevu ili kurutubisha mimea kabisa. Kwa hiyo mbili kumbi amuale na kudishie ni mabe, wabanina na watoto wa janda kujanati, hata kujanji ni mamustani ya niomei ya mekikara mituri kabisa, wa janda kumanhara na mito kabisa. Ile nisomia kwa mbeko kuna mto wa utoro kiyama, leo watu na chesa mpia itaondoka kali mkari hagawe. Kwa hiyo kwa hiyo na yale aliyetaka mtoto, ukiwa una shida juu ya hilo, elekea kwenye istighfar. Ikiwa mtoto anasema nawe utampata biidhnillah, ikiwa hali unalalamika hali ni ngumu, uchumi katika hali kama hii, elekea kwenye istighfar. Ikiwa kiangazi kimekukalia moja kwa moja, tusimwelekeze mtu, tumwelekee Allah kwa istighfar. Kwa kumalizia, al-Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi, imetajwa kwamba siku moja katika maisha alitokea bwana mmoja akawa amesikia jina la huyu imamu yuko mashuhuri, na hata Imamu Shafi shekhe kamsiku mwanafunzi wake, anasema sikuondoka Iraki nikaacha mwanachuoni tena mcha Mungu kwa huyu Ahmad ibn Hanbal. Ametajwa kwenye vitabu, siku moja bwana mmoja anasema akakaa, alitoka akenda katika mji wa Madina. Imamu Ahmad ibn Hanbal amekwenda, lakini watu waambiwa la hakuwa mwenye kujifakhirisha kwa hili wala lile, hakuwa kiongozi unajua mimi na la katika pahala msingini atakahifadhi. Ametolewa, mvua inanyesha, katika pahala kuna sambazi tengeza mikati na yeye alikaa. Imamu Ahmad ibn Hanbal kakaa pale kapata hifadhi, mwenye kumba kali yake akamchukua nyumbani. Yule bwana anatoka na mgeni wake anaelekea nyumbani kwake. Anaelekea nyumbani kwake. Urahi wake astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Mpaka kafika nyumbani kamkaribisha mgeni wake hamjui, lakini ndugu yake Muislamu mwenzake. Imamu Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi anamuuliza huyu mtu, tokea umetoka ulipotoka hakuna stori yoyote unaoleta isipokuwa nakusikia astaghfirullah, astaghfirullah mpaka nukta, siri yake nini? Anasema sijajilazimishapo na istighfar kwenye shida yoyote iliyokuwa imenikabili, ila Mwenyezi Mungu ananiepushia shida hiyo. Ila kuna shida moja sijaifanikiwa mpaka hii leo, na nikirisha istighfar Mwenyezi Mungu anifanikishe na hiyo shida. Gani hiyo? Anasema katika ulimwengu nasikia kuna mcha Mungu mwanachuoni anaitwa Ahmad ibn Hanbal, na mwelekea Allah sijakanembesha duniani mpaka nikubalishe na huyu, sijawahi kukutana naye. Akamwambia kale mujiba dawatuka ana huwa Ahmad ibn Hanbal, dua yake
ilishakubaliwa na Allah ikiwa mtataamba limihamba limihamba ndiyo mini ambaye kwamba leo umejihifadhi katika nyumba yako. Jamani, tujilazimishe na istighfari katika kumwelekea Allah juu ya shida mbalimbali, lakini pia tuwe mstari wa mbele katika kupiga vita kuchukia maovu yaliyokuwa yanaendelea na wana